maana yake kupinga kila kitu. Kuna masuala ya msingi tunatakiwa kwa mtu yoyote, kwa kiongozi yoyote akifanya jambo jema. Mama yangu hapa alikuwa anasema tumpe maua yake. Sisi wote ni mashahidi hapa. Miaka ya nyuma kabla Mama Samia ajawa rais, alikuwa vice president kipindi kile, tuliwaona baadhi ya viongozi wengi wa vyama vya upinzani wanaishi uhamishoni. Alikuwa mheshimiwa God Bless Lema, mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na wengineo wengi kama kina wengi tu siwezi kuwataja wote nikawamaliza. Hawa wote walikuwa wanaishi wapi? Walikuwa wanaishi uhamishoni kwa sababu ya kutoweka amani hapa Tanzania. Baada ya Mama Samia kuchukua nchi, tayari wale watu tunaona wamerudi hapa. Na nilishawahi kuona clip moja, ile nimesahau ni mwaka gani, mheshimiwa rais alivyoenda Ubelgiji alikutana na Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama chetu. Akamwambia rudi nyumbani na kuhakikishia nitakulinda na usalama utakuwa shwari. Jamani, na hili sio jema? Mimi nasema hili ni jema na kazi yake ni nzuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunaenda kuangalia maisha ya Mtanzania mmoja mmoja. Kiukweli kabisa ndugu zangu, kwenye swala la maisha ya mmoja mmoja huko mtaani hali haiko vizuri. Tukienda kwenye uchumi, tukienda hata kwenye masuala ya ndugu yangu amezungumzia masuala, yeye ni professional yake ni walimu, tukienda kwenye mambo ya tawala za kielimu na huko pande wa mikoani kwenye sekta ya kilimo, na karibia niseme kwenye sekta zote hali haiko vizuri. Nitatolea mfano, na hii mifano yote naitoa ni hai. Mwaka jana na mwaka juzi kidogo nilikuwa siku Dar es Salaam, nilikuwa niko nje ya Dar es Salaam. Nimekaa sana pale Mtwara wilaya ya Masasi. Ndugu zangu, pale Masasi tunapozungumzia swala la umeme, kuna moja alizungumzia kuhusu umeme. Mkoa wa Mtwara kwa siku umeme unakatika mara 10 mpaka mara 15 kwa siku hii, kwa siku moja. Swala la maji sasa hivi tunapozungumza, na wengine hapa ingawa wamesema ni makada wa Chama cha Mapinduzi na nini, watakuwa mashahidi, lakini ushahidi wao utakuwa ni moyoni. Huko mikoani kuna watu wanakunywa maji kwenye visima pamoja na ng'ombe. Na mimi nimeona kwa macho. Na hapa Dar es Salaam miezi michache tu iliyopita kulikuwa na changamoto ya umeme pamoja na maji. Waziri wa maji akasema kwamba, na waziri wa nishati pia akazungumza kwamba hii issue ya umeme inatokana na mvua kuwa ni chache pamoja na maji, ukosefu wa maji. Tumekaa wiki mbili, Mungu si asumani, mvua ilinyesha mpaka nyumba zikasombwa na watu wakafa. Lakini leo bado kuna changamoto ya umeme, kuna changamoto. Ushauri wangu kwa mheshimiwa rais, kama sasa hivi anatusikiliza na naamini baadhi ya wasaidizi wake wanafuatilia hiki kipindi, ushauri wangu kwa mheshimiwa rais asimame kama kiongozi, na sisi wa Tanzania tunamkubali. La pili, awe yeye ana mandate kubwa sana, awamanage vizuri wasaidizi wake, ndio anayemfelisha. Sio kila taarifa anayopata kwa wasaidizi wake anazichukua 100% kama ilivyo. Hao ndio wanayemwangusha. Asanteni sana. Asante.